Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Love of Jesus Center, udhihirisho wa upendo wa Yesu. Leo ni siku nyingine nzuri sana ambayo Bwana ameifanya, na kwa neema yake tunakufikia hapo ulipo kwa mafundisho ya neno la Mungu. Na ni siku nzuri na Mungu ameifanya kwa neema yake kuweza kupata neno, kwa sababu neno ndio nuru, neno ndio taa. Huwezi ukaenda pasipo nuru, inahitaji neno la Mungu. Na hili ni neno la wakati ambalo limekuja siku ya leo kuweza kutuwezesha kuweza kufanya kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yetu. Karibu Love of Jesus Center, udhihirisho wa upendo wa Yesu. Siku ya leo tunaenda kwenye jambo la 7 kwenye mfululizo wa somo hili, mwanzo mpya na udhihirisho. Kitu ambacho Mungu anataka kitokee katika maisha yako, na yale mapenzi yake katika maisha yako yadhihirike, yakue, yachipuze, yaje kwenye matunda. Kuna hitaji jambo la leo la muhimu ambalo tunaenda kujifunza, ambalo ni jambo la 7, nguvu katika kuona. Nguvu katika kuona, kwamba inahitaji wewe kuanza kuona vitu ili hivyo vitu vitokee. Kwa sababu usipoweza kuona jambo, huwezi ukaona hilo jambo limeweza kutokea. Ni lazima hilo jambo ulione, ni lazima ujione. Tufungue neno la Mungu kwenye kitabu cha Mithali 29:18. Neno la Mungu linasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia. Tafsiri ya Kiswahili inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Sasa tukija kwenye tafsiri ya Kiingereza, King James Version inasema hivi: without vision people perish. Hii kuacha kujizuia, kwa maana nyingine, kwa tafsiri nyingine kwenye King James Version inasema pasipo maono watu huangamia. Haleluya. Pasipo kuona watu huangamia. Kwa maana gani? Kwa maana Mungu anahitaji sisi tuweze kuona. Yaani uwe na nguvu ya kuona. Uone miaka 5, uone mwaka, uone miaka 25. Mataifa yanaona. Ndio maana unakuta kuna dira mtu anaweza kuwa na dira ya miaka 25, anaona kwa miaka 25. Kuna mwingine anaweza kuwa yuko kwenye taasisi, anaamua kuona miaka 5 mbele, kwamba katika miaka 5 mbele mimi nitakuwa wapi. Unaweza kuwa kwenye familia, kuona mbele mwaka mzima. Unatakiwa uone, kwa sababu neno la Mungu linasema pasipo maono watu wanaangamia. Ili neno limekuja, neno la wakati, kwamba ili kitu uweze kuona kimekuwa, kimechipuza, kimezaa matunda, inahitaji kiwango cha kuona. Haleluya. Inahitaji kiwango chako cha kuona. Tukiwa tunaendelea hivi, nataka tuendelee kujifunza kwa habari ya watu ambao waliona. Na kuna sehemu ambapo Mungu alimwelekeza Abraham. Alimwambia aone. Alimwambia Abraham, ona. Na alimwambia hivi, inua macho yako, tazama, angalia. Na akamwambia kile ambacho utakiona, unachokiona, angalia mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, angalia kile ambacho utakiona. Mungu anasema utakachokiona, sio Mungu akuonee wewe. Anamwambia Abraham utakachokiona, hicho utakachokiona, tazama. Na anamwambia inua macho, tazama. Na hizo pande 4 za dunia, anasema kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, angalia, tazama kile utakachoona. Na anaambia ile land, ile nchi, ile ardhi utakayoiona nimekupa wewe na uzao wako. Hebu tuende Mwanzo 13. Mwanzo 13. Hiyo nguvu ya kuona. Mwanzo 13 kuanzia mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamwambia Abraham alipokusha kutengana na Lutu,
inua macho yako. Sasa jambo la kwanza Mungu anamwambia Abrahamu, inua macho yako. Ni wajibu wa Abrahamu kuinua macho aone. Sio Mungu amuonee yeye, amwambie kwamba kuna hiki. Anamwambia sasa, ona, nataka Abrahamu ona. Na anamwambia inua macho. Kwa jambo la kwanza anaambiwa inua macho. Alafu cha pili anaambiwa hivi, inua macho yako, alafu utazame kutoka hapo ulipo. Sasa kuna vitu viwili hapa, angalia nguvu ya kuona jinsi ilivyo. Anaambiwa inua macho, jambo la kwanza, alafu anaambiwa tazama. Kwa maana ya kwamba Mungu anajua kabisa maisha yetu hapa duniani, mfumo uliowepo hapa duniani, ukitaka kusonga mbele ufike mahala ni lazima uone. Na ndio maana baba yetu wa imani Ibrahim, Mungu anamwambia sasa nataka uinue macho. Yaani kama ulikuwa umelala hivi, nataka uinue macho. Anamwambia inua macho yako. Haleluya. Biblia inasema hivi, inua sasa macho yako. Sio wakati mwingine. Na wewe unaosikiliza sasa hivi, unaofuatilia sasa hivi, inua sasa macho yako. Alafu anaambiwa sasa, angalia sana. Anaambiwa ukishainua macho yako, tazama kutoka hapo ulipo. Sasa anaambiwa tazama upo hapo ulipo. Atazame wapi? Anaambiwa sasa tazama kaskazini. Anaambiwa angalia upande wa kaskazini, atazame. Kusini atazame, mashariki atazame, na magharibi. Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Kwa hiyo Abraham anaambiwa inua macho yako, anza kutazama sasa, na atazame pande zote, pande 4, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Ukiangalia hivi, hizi ni nyuzi, ni dunia, yani position za dunia. Kama ni degree 360, kwamba unavyoangalia, angalia sehemu zote, angalia. Anaambiwa angalia sasa. Anasema ile nchi unayoiona, ile nchi uionayo, maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Kwa hiyo sasa linakuja swala hapa, kumbe kuona kunapaswa kwa kila mtu. Kwa maana kiwango cha wewe kuanza kuona, kiwango cha wewe kuanza kuona kama vile Mungu anavyoona. Biblia inasema hivi, utapewa, anaambiwa utapewa wewe na uzao wako hata milele. Ile nchi, sijui wewe unaona nini, sijui wewe una nini. Wewe unanifuatilia sasa hivi, unaona nini? Unaona nini? Ile ardhi unaiona, Mungu anataka wewe uone ili akupe wewe na uzao wako. Ile nyumba unaiona, Mungu anataka uione akupe wewe na uzao wako. Ile biashara unayoiona, Mungu anataka uione akupe wewe na uzao wako. Ile kampuni unayoona, Mungu anataka uione, uanze kuona. Fungua macho uone, utazame. Kwa maana Mungu anataka uone. Mungu anataka mtu mmoja atakayesimama kuona, atakayesimama afungue macho yake aone. Kwa maana lipo jambo jipya linazaliwa, lipo jambo jipya linataka kuchomoza, linataka kuwa, kwa sababu Mungu anataka uone. Anasema utakapoona, anasema nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Haleluya, haleluya. Mungu anataka mtu mmoja sasa hivi aanze kuona, aone mwaka mzima, aanze kuona Januari mpaka Disemba mpaka Januari, aanze kuona miaka 5 inayokuja, miaka 5 inayokuja nitakuwa wapi. Aanze kuona miaka 10 inayokuja, miaka 10 inayokuja nitakuwa wapi. Mungu anasema kiwango cha kuona, vile unavyoona. Anaambiwa Abraham, uangalia mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Angalia, ukiona vile unavyoona, nchi ile unayoiona ninakupa wewe na uzao wako. Haleluya. Nguvu ya kuona, nguvu ya kuona. Kila mmoja
Maisha haya ambayo tunaishi hapa yanahitaji kuona, yanahitaji kutambua kule unakokwenda. Haleluya! Lile shamba unaoliona, unaona nini? Lile shamba, lile kiwango chako, lile shamba unaoliona, Mungu anasema angalia mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Nini unaona? Ile familia, ile nguvu. Kama kuna nafasi, kile unachokiona, Mungu anataka uanze kukiona sasa hivi. Uanze kukiona, kianze kuwa chako, kianze kuumbika. Uanze kukiona, uanze kukifanyia kazi, kwa sababu unakiona. Haleluya, haleluya. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 2:17, Mungu anasema siku za mwisho atamwaga Roho wake kwa watu wote. Yaani kwa watu wote, Roho atamwaga kwa watu wote. Ili weje? Roho atamwaga ili, anasema hivi, watu waweze kutabiri, watu waweze kuona maono, watu waweze kuota ndoto. Roho Mtakatifu anawezesha hivyo katika nyakati hizi. Anawezesha. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika mfumo uliopo sasa hivi, mfumo wa dunia uliopo huu, ili uweze kufanya vitu vikatokea, vikawa, vinahitaji Roho Mtakatifu. Yeye anajua yale ya mbeleni, yale ambayo hayapo, yale mambo ya sirini anafahamu. Haleluya. Yesu anaondoka, anawaambia wanafunzi wake kwamba ninaenda kwa Baba, lakini nitawaachia msaidizi, Roho Mtakatifu, ambaye atawaongoza katika kweli yote. Na huyo Roho Mtakatifu atawajulisha yajayo. Matendo ya Mitume 2:17. Bado tunaendelea na nguvu ya kuona, kwamba inahitaji hapo uone, na anayekuwezesha kuona Roho Mtakatifu. Yesu alisema ninawaachia Roho Mtakatifu, atawajulisha yajayo. Kuona yajayo inamhitaji Roho Mtakatifu, ushirika, fellowship na Roho Mtakatifu. Sasa angalia Matendo 2:17, inasema hivi, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Watu wote watamwagiwa roho yake siku za mwisho, ambazo ndio siku hizi zipo. Anasema wana wenu na mabinti zenu watatabiri. Anazungumzia utabiri, watatabiri. Vijana wenu wataona maono. Pigia hapo neno linasema, pigia mstari, maono, kwa sababu Mungu anajua pasipo maono mtu anaangamia. Vijana wenu wataona maono na wazee wataota ndoto. Haleluya. Na anasema hivi, nitawamwagia roho watu wote, sio mtu mmoja, watu wote. Watu wote. Neno alijasema kuna baadhi ya watu. Ukimpokea Yesu tu, Roho wa Mungu anaingia ndani yako na anakupiga chapa. Biblia inasema hivyo. Haleluya. Ndio maana anasema Roho atamwagwa kwa watu wote siku za mwisho, watu wote. Wewe ambao umempokea Kristo sasa hivi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaye Roho Mtakatifu ndani yako, na Roho Mtakatifu anakusubiri tu wewe uweze kuhakikisha kwamba unamshirikisha mambo yako, unamtegemea, unamwambia Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Roho Mtakatifu, niongoze. Nimelisoma neno lako linasema wewe unanijulisha yajayo. Roho Mtakatifu, ninahitaji kuwa na mipango wa mwaka mmoja, wa miaka miwili. Roho Mtakatifu, umesema tutaona. Naomba Roho Mtakatifu niwezeshe kila ambacho umeweka, ile hatima yangu, ile kusudi ambayo umeliweka, liweke, lidhihirishe kwa upya. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Roho Mtakatifu anahitaji engagement, anahitaji wewe uwe naye rafiki, umshirikishe kila unachofanya. Na kwa kadri unapoendelea kumshirikisha Roho Mtakatifu ataanza kukuletea vitu vipya na kukuonesha vitu vipya. Haleluya. Turudi hapo kwenye Waefeso 1:13. Neno la Mungu linasema hivi, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli,
habari njema za wokovu wenu. Mmesikia habari za kweli, habari za wokovu, umeupata wokovu. Anasema tena mmekwisha kumwamini yeye. Umemwamini Yesu. Tena umekwisha kumwamini, umemwamini Yesu na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, akakutia muhuri. Umeokoka, ndani yako unaye Roho, ulishatiwa muhuri na Roho Mtakatifu yuko pale. Na ndio maana kwenye kitabu cha Matendo 2:17 anasema Roho yule atamwagwa kwa watu wote. Ukisema tu leo nimekupokea Bwana Yesu, karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ndani yako Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, anasubiri sasa, anakuweka, Biblia inasema umetiwa muhuri. Anasubiri sasa wewe uanze kumtegemea, awe rafiki yako, kiongozi. Yeye ni mwalimu, yeye ni daktari. Haleluya! Yeye anaona mbele. Tunazungumzia swala la maono, nguvu ya kuona. Na ndio maana Yesu akasema ninaenda kwa Baba, ninawaachia Roho. Alijua kabisa hapa duniani, na ngoja nikuambie wewe ambao unanitazama, unaofuatilia sasa hivi, huu ndio ukweli. Dunia hii hakuna kitu chako unaweza kukifanya katika ulimwengu wa roho kikafanikiwa pasipo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yupo na Yesu kwa kuona hivyo anaondoka, anaambia lazima niwaachie msaidizi, kwa sababu anajua mfumo wa dunia hii ulivyo. Yaani dunia hii ilivyotengenezwa, ilivyosetiwa, Mungu alishaiona tangia mwisho. Biblia inasema yeye anatangaza mwisho tangia mwanzo. Alishaiona kwamba ndugu yangu wewe pamoja na vitu vyako unavyofanya hawezi kutoboa, hawezi kufika mahala pasipo Roho Mtakatifu. Ndio maana anawaambia wanafunzi wake naondoka, lakini nawaachia msaidizi. Sangeondoka tu hivi hivi. Anasema no. Nikiangalia kwa hali hii ulimwengu hii mambo yanavyoendelea hapa, huwezi kufanya kitu, unakuhitaji uwe na Roho Mtakatifu. Sasa moja ya kitu, ukisoma kitabu cha Yohana inasema huyo Roho Mtakatifu atawaongoza katika kweli. Anakuongoza kwa nini? Kwa maana ili neno la Mungu linatakiwa liwepo ndani, uwe usome. Anakuongoza katika kweli. Ndani yako hii kweli ya Mungu inatakiwa ikae ndani, ijae kwa wingi, uwe na muda wa kuisoma. Anasema atakuongoza katika kweli, lakini neno la Mungu linasema atakujulisha yajayo. Twende Yohana 16:13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, huyo Roho wa kweli, Biblia inasema hivi, atawaongoza katika kweli yote, maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anategemea wewe, ushirika na wewe, ili aanze kukupasha habari mambo yajayo. Tunazungumzia vitu vya miaka 5, miaka 10, kuona ndani yako. Ukiwa na Roho ni kuanza kumshirikisha Roho kwamba ninahitaji kuwa na mipango ya miaka 5. Roho Mtakatifu nisaidie, ninataka kwenda. Roho Mtakatifu nisaidie. Manake anajulisha yale yajayo. Haleluya! Anakujulisha mambo yajayo. Najua watu wengi mnapenda kuambiwa mambo yenu yajayo. Najua watu wengi mnapenda kutabiriwa mambo yajayo. Yaani unapenda sana, una sikio fulani hivi la kuambiwa kwamba hivi ni hivi, hivi ni hivi, una sikio hilo, unapenda. Sawa? Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndani yako ataanza kujifunua, ataanza kukuongoza. Na Roho Mtakatifu ana viashiria vingi, ana njia mbalimbali. Haleluya! Moja ya kitu ambacho ndani yako unaweza ukaanza kuona msukumo ndani yako, kuna kitu kinaendelea, kinakusukuma kufanya kitu fulani. Roho Mtakatifu anataka ndani yako. Unaona kuna kitu kimekuja, kuna kitu kimekuja tu, kuna ndani kinaendelea ndani yako, unatakiwa kukifanya, kinaendelea ndani yako, msukumo wa ndani, msukumo wa ndani. Unajua kabisa, Roho Mtakatifu ananiongoza kwenye hiki kitu. Lakini kuna kitu kingine unataka kukifanya, ndani yako unakosa amani.
au unataka kufanya hivi, au unaweza kuwa umetoka unaenda sehemu fulani unamwambia Roho Mtakatifu nisaidie. Unafika sehemu hivi, ndani ya amani inaondoka. Yaani ndani ya amani inaondoka, unaona hapa tayari taa nyekundu imewaka. Kwa hiyo natakiwa hapa nisiwepo hapa ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuongoza. Na anasema hivi, ninakuongoza katika kweli yote. Kwa hiyo ina maana lazima uwe na kweli ndani yako. Haleluya. Kuna jambo muhimu ambalo ni la msingi sana, ambalo watu wengi sasa huwa wanalipuuzia. Unajua Roho Mtakatifu, unapomshirikisha Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akizalisha hiko kitu, kinatakiwa kuanza kuchukua hatua. Na hiko ambacho umekiona, hayo maono ambayo umeyaona, inatakiwa nini? Uende kwenye hatua. Sasa kuna hatua moja ya msingi ambayo ni muhimu kuweza kuichukua. Andika kile unachoambiwa. Hayo maono yako ya miaka 5 ya mwaka mmoja lazima uyaandike na yajulikane. Lazima uyaandike hayo maono yako, uyaandike na yajulikane na yawe wazi. Kwa nini? Kwa sababu yasipokuwa wazi, kuna shida inaweza ikaonekana. Na ndio maana unaona serikali mbalimbali, unajua serikali inaweza kukwambia ninakuja na maono au mpango wa miaka 25. Alafu ule mpango unawekwa wazi. Maana yake ni nini? Wanataka wote muone vile, au inaweza kuwa ni shirika, au inaweza kuwa ni taasisi. Maono yanakuwa wazi. Sasa unaweza ukajiuliza, haya yametoka wapi? Haya yametoka kwenye neno la Mungu. Hem, tusome kwenye Habakuki 2. Bwana akamjibu akasema, iandike njozi, uifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Sasa sikiliza, kwa nini taasisi mbalimbali, mashirika manini, yale maono yanawekwa wazi? Habakuki aliambiwa hayo yanatakiwa yawe wazi. Tena Biblia inasema hivi, iwe wazi, anasema iwe wazi sana. Yaani sio tu kuwa wazi, inatakiwa yawe sawa. Yaani yawe sawa, yawe open, yani kila mtu aone. Kwa nini? Ili muweze kuona, wote muweze kuona sawa. Maono yanatakiwa yawe wazi. Ile ndoto inatakiwa iwe wazi. Kama ni kwenye familia nzima ijue, viwe wazi. Kama ni kwenye kampuni, viwe wazi, vijulikane. Na ndio maana ukienda kwenye mataasisi unakuta pale wanakuambia maono yetu ni haya, tunataka kufika hapa. Inatakiwa iwe wazi. Habakuki anasema hivi, iwe wazi sana. Sio tu hivyo, iwe wazi. Kwa maana ile sana, sasa najaribu kuitafsiri hiyo sana, inaweza kuwa yani muone, ukimfuata kila mtu aone sawa sawa na kila mmoja anavyoona. Na ndio maana nimechora hapa, nina mfano. Unajua 9 ikichora, kuna mtu mwingine anaweza akaiona kwa upande mwingine, akaiona 9. Unaona hapa, ukiangalia hapa, nguvu ya kuona. Nikigeuza hiki kibao, ukiangalia hapa, hii unaiona ni 9. Hii ni 9. Na hii huku wewe unaiona 6. Sasa inawezekana na nikigeuza hivi, unaona ilivyogeuka? Hii ni 9. Hii ni 6. Zimegeuka. Kwa hiyo inaweza kuwa kuna kitu mnakiona kama hakipo wazi. Wewe sehemu hiyo wewe unaona 9, mwenzio anaona 6. Lakini kila mtu anaona kwa upande wake. Yaani ambaye ataangalia kwa juu hivi, hii anaona 9, hii anaona 6. Lakini kama ulikuwa unaiangalia, kuna mwingine ukigeuza hivi sasa, hii kwake yeye anaona 9, wewe unaona 6, inageuka. Sasa Habakuki anasema inatakiwa iandikwe, lakini ili iwe wazi sana, yani iwe wazi. Yani ili tunaulizana, hivi mwenzangu wewe unaona nini? Yeye unaweza kuwa katika kuona yeye anaona 9. Alafu na wewe unaona ngapi? 6. Kwa sababu unaweza kusema wote tunaona kumbe mwenzio ameona kwa engo hii ya huku, yeye anaona 6. Na wewe unaona nini kwa engo upande mwingine, yeye anaona nini? Anaona 9. Kwa anaambiwa kile unachokiona ni lazima kiwe wazi. Haleluya. Kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako,
kwa sababu njia ya kwanza ili Roho Mtakatifu akae ndani yako, aweze kukuongoza, uweze kuona hivi, unatakiwa kumpokea Kristo. Rudia sala hii kama unataka kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimelisikia neno lako na ninahitaji kukupokea wewe. Nimesikia bila ya maono mimi siwezi kufika popote, na anayetusaidia ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, ninakupokea sasa kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kunipenda. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye yuko ndani yangu na amenipiga chapa sasa hivi. Ninakushukuru kwa kunipenda, ninakushukuru kwa kuniokoa. Haleluya, ongera kwa kuokoka. Wewe ambaye sasa hivi unahitaji sasa msaada, nataka niombe pia pamoja na wewe ili Roho Mtakatifu aweze kulidhihirisha, aweze kurejesha ile kiu na kile ambacho amekiweka ndani yako kianze kudhihirika na uweze kukaa na uanze kuona. Nataka niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye anafuatilia sasa hivi. Roho Mtakatifu, tazama ile kiu ambayo anayo ndani yake sasa hivi. Katika jina la Yesu Kristo, ninaenda kinyume na kila aina ya vikwazo, kila aina ya vizuizi, kila aina ya ndoto iliyoibiwa. Katika jina la Yesu Kristo, ninatamka juu yake urejesho. Lile wazo lililoibiwa ninatamka sasa kurejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana Baba, neno linasema adui akishikwa anarejesha mara 7. Sasa hivi lile wazo lililoibiwa, ile ndoto iliyoibiwa, yale maono yaliyoibiwa, ninaachilia neema na ninatamka sasa urejesho mara 7 katika jina la Yesu Kristo. Yale matamanio yaliyoko ndani yako, matamanio ya kumpenda Mungu, matamanio ya kutaka kujifunza neno la Mungu, kila kilichoibiwa ndani yako, ninatamka sasa urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kurudishiwa sasa hivi mara 7 kwa jina la Yesu Kristo. Zile kazi za mikono zilizoibiwa, ninatamka urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye anafuatilia saa hizi. Asante kwa ajili ya maisha yake. Asante kwa maana Baba unaenda kufanya njia katika maisha yake. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya maisha ya kila mmoja. Asante kwa maana unaenda kutembea na kila mmoja. Yule ambaye sasa hivi amesikia ndani yake kuna jambo limezaliwa. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa maana mbegu hii inaenda kuzaa matunda katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni kwa ajili ya utukufu wako. Ninakushukuru na kurudishia sifa na utukufu na shukurani katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Hadi wakati mwingine tutakapokutana tena. Love of Jesus Center, udhihirisho upendo wa Yesu. Haleluya. Yesu anipenda Yesu.